Naomba kusoma maandiko matakatifu Zaburi ya 127 mstari wa kwanza unaosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Naomba usome pia Petro wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa kwanza, utaruka pale uende mstari wa 7. Naomba univumilie tunaposikia neno la Mungu likisoma. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na mstari ule wa 7. Naomba kusoma Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa 7. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, usudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Naomba kurudia, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, usudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Saba, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, usudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Naomba malizie Waebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Mungu akubariki sana msomaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo liko kamili, halijapungua chochote. Ndoa inayo maelezo tofauti tofauti, lakini mimi nataka niseme ndoa ni makubaliano baina ya mtu mume na mtu mke kuishi pamoja kwa maisha yao yote.
na wanapokuja pamoja na kuanza kuishi pamoja, kuna neno lingine pale limeingia, ni nyumba. Kwa hivyo hawa watu wawili wamekuwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mtu anayejenga pasipo Mungu yeye anafanya kazi bure. Na mimi nataka niseme jioni ya leo na mchana wa leo ya kwamba ili nyumba iweze kuwa na furaha na amani, ni lazima kumruhusu Mungu aijenge hiyo nyumba. Amen. Kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa hiyo nyumba. Ana ujuzi wa kutosha kuhakikisha hiyo nyumba ameijenga vile inavyotakikana. Yale makubaliano ambayo mtaenda kuwekeana kesho, ni lazima muheshimu sana. Na ndoa yenu itakuwa na furaha, nyumba yenu itakuwa na furaha na amani na utulivu. Na wengi watakuwa wakipenda sana kuiga kwa sababu huo ni mfano mzuri. Na watakia heri na baraka zote na neema yote itokayo juu mbinguni, ili ikapate kushuka na nyumba yenu ikapate kusimama, ili mwisho wa siku Mungu aendelee kutukuza katika hiyo nyumba. Na si hiyo tu, bali Mungu awabariki na wingu la watoto katika nyumba yenu na hata katika mesa yenu. Mungu awabariki sana na awafanikishe katika safari hii, ili Mungu ajitukuze. Tubarikiwe sote. Amina. Na Mungu atubariki. Amina. Nyamala niambire ahoho. Mautu machache sana. Mane majiga za mwenwa ni ya huu pastor zikala na hubiri. Nihuruka mbara mwenu na ugangu. Na hinda bango za kidogo tu. Mana ya kuhaya ni nani? Mana ya kufunga pengu za maisha ni nani? Pengu za maisha ni ukala mundaishi baraha na tabu mwishi hamenga. Na mshambira msikire kwa ukala. Hafenzi kubujwa ni ahoho marelea na enye kulazimishire ni mtu mkihenza na enye kwa vina vina haswa gwenye mwambe ukala yuno bana vina vivi. No way. Iyo Biblia ina utuni ni nao yo Biblia. Aje ukutia kidogo yo pastor, lakini kidogo kafikire honi henzaho. Iyo Biblia sindamba ni kitabu chani, lakini mpasta na haha mudauza. Enyi wake ndimile shangika sho. Enyi wake waheshimuni waume zenu kama vile mnavyomheshimu nani? Kristo katika Biblia, katika kanisa. Mchana amba amuheshimu mumewe Gabriel jana muheshimu Kristo kwa za kanisa. Hai. Anaamba muheshimu, lakini mola kita hivi kadha. Kitaiti kingi. Ya Biblia visho. Ewe mume. Mvumilie huyu. Ah. Hai. Ha, mbona kita hivi kadha? Bwana asifiwe. Iye mucha zamba mheshimu huyu mlimeo here za vile Kristo kaisa kanisa pa ukala yeye ndikika chama ni cha nyumba ela we mlimeo namba mvumilire yuyu mcheo mvumilire kino kitungaza kipewa kwenye kiamba kivumilire ukala kina mlo kina kasoro kwa meri tukakina halayu yu lakini beka zimanyi uwe kazimanyi hai pao yu Biblia inafambira kamare ukala uwe mchezangu Martin yu Biblia inapamba unda mbiro machero kuko mna singa tonga kona kulasha fikara shenye mina makulasha fikara shenye nakula kupatira mche fikara shenye ela kula hunda anga ukala ewe Martin mfumirire yu janeti eh. Ndo virisho ndi kwa simi mide simondi sandikire kitabu cha Biblia mimi. Na kunda una changa wa ukurasa wa hedu desimondi ukurasa wa hedu ya ukurasa wa hakuna. Ela ukiona petero malokari na kufugula zanda petero. Siku nyingine mkiona mduba ya mliango wa kumi ndo mdo shangaa.
vikara kulengana na Biblia, kulengana na Biblia. Kila mtu apewa jukumu la kwake. Wewe mtu unaona jukumuro, wewe mchena unaona jukumu la kwako. Lakini kila kitu kamare funanga ukala hujaribu kuvumilirana. Kyo Biblia inaamba ukimona manzio na kosa na kala kunamwambira siku ya kinyama ya hukumu ya kwako ambako adhibiwa ndio kuja kwako. Hai, unaenda adhibikari. Wana banda manyanyenye, andamanyanyenye. Yesabu yatoka lugha fimanya kala huwa nakosea. Gore nyu mwambire. Elo kiamba andamanyanyenye siku ya hukumu ya hukumu na zapako. Biblia inaina vivi. Mke mlachu. Mke mwenye hekima kuijenga nyumba yake. Mke mwenye hekima anaijenga nyumbaye. Mke mwenye hekima anamurinda mumewe. Lakini mke mjinga anaibanda. Mama gwando ganena andamanyanyenye. Koro za kila siku kamare kila tutu bali kunachi angine maro mana ajabu mwanangu jihad singiza kama mwanangu gwaga mwanangu ema vikanya za ajabu kamare bali nakuja wakore mino hano nakuja wakore mino ah nikita ichani kino eh. Andare na kitu choka la tomu na wonga atomu ni mwanangu ndamba betu naweze mpigane ba na kule kupigana mara nyingi unaona kuna refa ni sindamba ni bibi harusi ni hali ya lakini mara nyingi ndio bibi harusi be janeti hapa ngumenye ukimuzema nzio mturene na shukuru Mungu kabisa maana kile na kitu na nawa sinda kuficha mimi sinda mficha ni usika mare na huyu mzio Samueli ya si hatu akuzasikiwa haha ukiona kuna kasoro kidogo toka la binadamu si kamili sisi fafu mbe life ukiona kuna tatizo kana haja hata mkosane na dimakui hatu mruguzo ndukala ni hani na dimakui duka zakare tu casually kuzakari nyumbani beni misha mteja wenu bana vivi na vivi na vivi na vivi basi mwana kala mkahendaje kala ni shughuli ambayo ndio kutengezwa ni nduguzo inatengezwa kala ni baba yenu mwenga baba wanda huma vinadimikika uwe mteja wangu na wewe beta ndio ambaye ni muhimu zaidi usitarize kwamba yeye jamani anatengeza vitu fulani sina haja nao lakini ndampata kisha ulimi ndampata kisha tasiku nyingi msele kupigana na wewe mwana ana kasoro mbona kuzire ukaibu ukamalamulamu na mumenga wa kazi hako ukamambu na malamulamu ye yuyu ndugu uwe bekisha na ABCD ana ABCD yuyu funda kwa sana yu sibo ukamambira kila kitu kinakala sambamba pano yuyu ya chimbiri aze pangu aze anambire matatizo uwe ya kalea makuji kuna kunda kuja yuyu haze ni mimi ni babayo ni voyage wanangu Janet na Martin ni mukale atu wa kuishimiana enye mwishimu ajazi mukale atu wa kuishimiana aibu za kwenu zisimanyi kane aibu za kwenu zisimanyi kane kila mpezi ya aibu ya manziwe na kala ni kitu ambacho kina mkatiza bahamuni hii mutu ambayo andakala andu wa kuimakahi mkasumurira tototo mkagaikato kuriko kwa mbo kala mino vinkala nyo ndakwehu kala vyo ndakwehu mkala ni sojo sisi kauza sigiru wani ya hoho wemura mungu unarimanya kupiga atu pia unamanya mautu manji unagamanya pa vijo jomi hanza jomimi namba mkale madia kuishi miana uyu jenga nyumba ya kwako mui jenga nyusimi ugimacho kitengeza kila mtu ambe za musaidi ya nini ina mchangu za musaidi ya nini ina mlimangu hata mkala mdambona uko siku nyingi na mkuzani haha Samueli Jeff Samueli Samueli ya be joni vya jomimi be na nzo kale uwe kamenga kaku mwangoni yulu wakale takugula vivi za vivi nishona ajo vivi mani mbena na nena uturo ndowo na ni muhimu mkiuka mda kala mnenda atuwa hiri mnenda atuwa hiri lakini siku nyingi inatakuwa hiri kuheshimiana na vino na vino be mkale mnaheshimiana vivi hata na hende smere mwamba vino mwezi wane tarehe mwenga ifika kwenye ere Januari hedu Februari mwaka uzao niwane mda aa besha zire amina zire kuria haa hata wa jala patsa niwambe ndiyo bana bariki hebu sangirani hano hebu sangirani hano. Thank you.
mkono. Dakika hii ni Zamba, Janet na Martin Mashero ndakala munatengeza round ya mwisho kumwambira Mungu direct. Ela mimi za kugoga ndemire Mungu wa Mashero za ganga vivirero mimi. Na imu Mungu wa hokere kama imo gangu mwishikwa amani bila kondo bila filo na vino mwaka wakati ukala mzireha imanyokala teano fija na tuangu dukarana. Na nja mambira kare mapema kukala unadongo ya Mulungu ukamambira Mulungu na milomo halafu ukamambira Mulungu kala zaona kwa alama ya upuzi kidogo kamambira Mulungu na kuhumira ngumi vichache ngasikira magango machache haya nambe ukala haya kresini na mtarisi Mario Mundainu manda sumuzange. Mimi Maseli Manya ni Samuel ya wabaya na yeye ni Amina ya babijo. Mimi ndi mwenye bomariri ndi mjazi kamili wa Amina mwanangu. Amina sikiza neno la babayo mjere azir nena. Na zaidi bira sana neno la Mulungu bira sana mana neno la Mulungu ndorive kufuga mana simanya kitu kifacha soga mimi mwenye binafsi na nangu wose nikamamanya kitu kicho babijo ni pamba neno la Mulungu neno renye uzima simulike masihi bira sana neno la Mulungu pengine na mali nikwambe vivi baba mshere aza kulaja kigiriama na mimi nasindikiza bamba mulumeo ni huyu Martin. Mulumeo nani? Martin. Siku pa mtu mwingine kwa Martin. Bali ukao haha. Manya zakupa mumeo ule mtagula mwenye Martin. Mimi sikalia mtu kwa kwamba bani ni mwanangu bani ni na kutariza. Hadi siku ile yahu urakuja namba ukala yuyu nde mtazao babijo kwa heshima hiyo na kushukuru mwanangu kwa sababu waniheshimu na udhanifika nguo sana. Nashukuru sana babijo rero na imanyikane kukala yuyu Martin
ndi mulumeo kamweshimu uyu kamti yuyu takalo na shughuli nyingi, lakini akikwiha manya anakuhitaji pavisho richacho simi umsikize, namsikira richacho simi umsikize mati ukaenda vile manangu nyumbayo ukaenda kala na shida sibre shughuli nyingine toka simarigiza ndo kamtusikiza mlumeo a ukisikira dakuya akurunga kumanya anakuhirani kamsikize mlumeo. Anisikira mwanangu, ukienda visho undashitwa nyumbani mwako, nyumbani mwendaho nyumba ya mchungaji Reverend Paulo Karani. Ni mtu mzima huheshimiana na fudha manyana kula kule bavisho malani pambe kukala undoishi kai za mzi uriao kala na mahenzo na kila mtu wari yao simtite na simubomu osini ahenze na waheshimu. Mungu atakubariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bisha layo ni mtu pia wa kuheshimu na ukikala heshima na atwa mzini na laloni ndamanyikana umche mema na mino ishi here nirisho kurera namanyo shisho kurera ishi here nisho kurera na ukishi vijo nisho kurera kakunda kala matatizo ambago uwe ndagareha. Nisikira mwanangu, sika kukuhenza mwanangu sana kwa sababu kulingana na virahu ziokala unatoa haha nyumbani na kubira malagizo gangu na mfutio gangu na uzakala mali mmoja wa kanisani na manya haha mzini hanaoka mtu na namanya haha mzini hakarani hanenda mtu. Nina shua bamba haha mzini hakarani hanenda mtu bavijo enda ukashite toto kaiza muzi wa Paulo Karani kimheshimu na kumuhenza mlumeo. Tazangu Martin Nilola mimi moyoni mwangu una furaha sana, sika furaha sana kwa sababu vivi bena amba kuzacha vivi na amba kukala siku sinye nji na kuzani sukule mzukulu yangu mkuru vikara sinamani manji yumu ya mtagula menye na mwenzana kashito toto na mcheo na kupa mche ni uyu si mgini bu ni uyu toki ukaha na manya mcheo ni uyu na manya vivi mna haswa mwenye labda kala mda kisha machere mda kusanya biheri kikristo ela mimi zahiri mjazi za kupa mche uyu mlole imu. Hebu mlole. Nini? Nakupana moyo wangu kabisa wosini. Moyo wangu wosini kabisa. Sina shaka kabisa. Hosini mdo kala. Kashini nikimanya ninapata. Mwanangu mati. Uhenze mcheo. Na shughuli alizozi
zifundisha yuyu na anazimanya tototo za nyumani na kanisani. Kwa hivyo ukishina tototo na kumsaidia vipoja bakwe kavimangamika, na talanta ya bakwe kaindangamika. Fundi mzo sana yuyu, kisha ana shughuli nyingi sindazieleza, anazimanya unazimanya uwe bavijo kishina yuyu. Tazangu wanangu, ninaamini kukala Mulungu kula vivyo adha kwenye kumbariki bavijo. Mimi sina manji na kupamuche ni yuyu, si mwingine bule. Kenda kulia hukiaza kuni uniza hakuza nyumbani na manyaha azire manangu na mino sina wasiwasi. Haha fikara ni mzini yako, haha bili mzini yako. Chenda ukiza manangu ya hiri maziri, chenda mkiza mkiza haha haya benta ndo furaha sauti. Kwa visho mimi mwini mangu na amani, sikila furaha kabisa, sikila furaha kabisa mwini mangu. Bavijo vivi rero akupamuche ni yuyu. Kashitoto tuna manangu, kashitoto tuna manangu, kashitoto tuna manangu, ishitoto tuna manangu. Mungu wako hasa, hasa kabisa. Aku peki jaji manangu, aku selama tapi zogos.